powerful, powerful. Bado wanaendelea. Say it again. Wapi makofi shangwe na vigelegele. Asante sana. Kama shule za leku tunaungana. Watakieni Christmas njema na mwaka mpya wenye fanaka 2025. Here we come. Wanangacha. Mwalimu Sunday. Sasa wanafunzi wameleta ujumbe wa Christmas. We are officially, we have officially been ushered into the Christmas season. Yes.